Oh yes, mambo vipi? Ni wakati mwingine tena ambao tunakutana katika channel yetu ipendwa kabisa. Kama kawaida tumekuwa tukipeana update mbalimbali za namna gani ambavyo unaweza kutengeneza pesa mtandaoni, lakini kama sio kutengeneza pesa tu isitoshe, tukawa tumeongeza na vitu vingi zaidi kama vile ambavyo unaweza kupata tips za kubeti, yani zile chimbo za kubeti za uhakika kabisa. Naam. Leo moja kwa moja nakuja kuelekeza njia ambazo zitakusaidia wewe kuweza kunufaika mitandaoni. Yani leo nitaeleza kitu cha tofauti sana ambacho maybe nimekuwa nikizungumza mara kwa mara, lakini inawezekana wewe ukawa ni mtazamaji wa kwanza kabisa katika channel yetu hii. Yes. Mara nyingi tumekuwa tukifundisha mafunzo jinsi ambavyo kijana au mtu yote anayemiliki smartphone unaweza kujinufaisha na simu yako na kuweza kuingiza pesa mtandaoni. Watu wengi hawaelewi namna gani ambavyo wanaingiza pesa mtandaoni, lakini katika hii video naomba ufunguke uweze kuelewa. Tazama, mfano huyu ameweza kutengeneza zaidi ya milioni 1 kupitia simu yake tu, na huyu unayemuona ameweza kutoa zaidi ya milioni 2 katika simu yake tu. Yes. So watu kutoka Tanzania tu, kuna watu wa kila kona. Unapomtazama huyu kutoka Burundi ameweza kutengeneza pesa nyingi sana. Na wengine wameingia na wameanza kufanya kazi. Tazama huyu kutoka Kongo, ni mgeni kabisa, lakini anaendelea kufanya kazi na ananufaika vizuri kabisa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho ningependa nikuelekeze siku ya leo ni kuhusiana na fursa ya mwingine anawaza ni kitu gani hicho. Inaweza kuwa network marketing, au inaweza kuwa ni forex, au inaweza kuwa cryptocurrency, au inaweza kuwa ni betting siku ya leo. No, leo nimejikita kwenye network marketing. Kwa hiyo nitazame vizuri mpaka mwisho wa video hii, naamini tutakuwa pamoja na tutakuwa umeelewa vizuri kabisa. But nikukumbushe kitu kimoja, usisahau kusubscribe katika channel hii ili mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata update zote zinazohusiana na vitu kama hivi hapa hivi. Kama kijana umekuwa ukitumia simu yako mara kwa mara halafu hujui jinsi gani inaweza kukuamua kiuchumi, shtuka sasa, wakati ndio huu. Amka mapema, ambatana na mimi Zeno Biz katika channel yetu hii pendwa kabisa. Hakikisha umesubscribe ili video nyingine zinapokuja uwe mtu wa kwanza kuweza kuzipata. Si kosa kuchelewa kujua, lakini ni vema kuamua na kuchukua uamuzi wa kwanza kujishughulisha na fursa hizi. Kwa dunia inapoenda sasa hivi, yes, mtu umesoma sana, umemaliza, umegraduate chuo, degree, yes, mwingine umesha form 4, lakini unatafuta fursa uzipate. Yes, rasmi sasa naomba uamue kuungana nami hii katika fursa hii bomba kabisa network marketing kupitia platform hii ya Gusa Technologies ambayo inaruka live hapa, na utaelewa vizuri zaidi. Katika Gusa Technologies utaweza kuingiza pesa kwa njia nyingi zaidi. Kwa mfano, unaweza kutazama video za YouTube. Hapa kila video utakokuwa unatazama utakuwa unalipwa pesa. Unaweza kufanya maswali ya utafiti. Yani just imagine unafanya maswali simple na utakuwa unalipwa. Lakini pia kuna kupiga picha. Hizi picha unazopiga ni za utafiti. So far ni picha za utafiti, sio picha za kawaida tu, no. Ni picha za utafiti ambazo unakuwa unapiga. Na pindi utakapokuwa unapiga hizi picha basi utakuwa unalipwa kiwango cha pesa. Na njia nyingine ni kupitia kuposti matangazo kwenye status. Kuna matangazo ya kampuni mbalimbali ambayo unakuwa unapewa, na pindi utakapochukua matangazo na kuyaposti kwenye status basi kampuni itakuwa inakulipa kiwango cha pesa. Kiufupi tunaweza tukasema Gusa Technologies imerahisisha tatizo la ajira kwa vijana wengi zaidi. Ninapozungumza mimi, unavyoisikia sauti yangu Zeno Biz, usione kama ni kitu ambacho sio cha kweli. Yani unaweza kukaa hapo kaona kama this is not true, ni kitu cha utapeli labda. No. Hebu tazama watu ambao na posti dashboard zao hapo, akaunti zao na picha zao pembeni. Hebu waone jinsi ambavyo wamenufaika na wanatengeneza pesa nyingi zaidi. Kwa mimi ninayezungumza ni miongoni mwa watu ambao wananufaika, lakini pia nimewafanya watu wengi zaidi waweze kunufaika. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuambatana na mimi leo hii ili uanze kunufaika na fursa hii bomba kabisa. Unajua changamoto moja wapo kwamba kwenye hizi issue za mitandaoni, yani wewe inawezekana pia wewe hapo unanisikiliza umefuatilia hizi fursa za mitandaoni kwa muda mrefu sana, lakini kila unapotaka kugusa inawezekana umetapeliwa, au inawezekana hujafanikiwa, au inawezekana kuna wakati ulitaka kuchukua maamuzi, marafiki zako wakakwambia mtandaoni huko ni utapeli, mtandaoni huko hautafanikiwa. Lakini jiulize, ukifuatia katika channel yetu hii utakuta kuna video nyingi sana ambazo tumezipandisha zinahusiana na fursa za hizi pesa mtandaoni. Lakini ujiulize, ni leo au ni lini tumeanza? Lakini ingekuwa kama sio kufanikiwa tungeshaacha kabisa, lakini kwa sababu ni fursa yenye mafanikio, sisi tunaendelea kuwafanya wale ambao wana nia ya kutaka kufanikiwa waweze kuona hizi fursa, na wakishaona wavutiwe na waungane na sisi tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Ikiwa uko tayari kuungana na mimi, basi angalia namba ya simu unayoiona kwenye video hapo, kisha njoo WhatsApp. Lakini kama utashindwa kuchukua namba, kwenye description ya video hii, yani sehemu ya chini ya maelezo ya video hii, nimeweka link ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp na inaelezea jinsi ambavyo Gusa inafanya kazi. By the way, kama una nia ya kweli na una uamuzi wa kufanya kazi,
njoo WhatsApp nikupe maelekezo mengi zaidi. Mwingine anasemaga wabongo bwana utasikia kila kitu njoo WhatsApp. Yes, ni lazima nikwambie uje WhatsApp kwa sababu hapa kwenye YouTube hamna njia mimi na wewe kuweza kuelekezana, otherwise uchukue link ukajisajili. Ila kama unataka kuelewa zaidi njoo WhatsApp nikuelekeze, au nipigie au nitumie message. Thank you.